So kuweka picha yetu bila kukosea, utakuja hapa kwenye Clubhouse. Chini kulia kabisa kuna profile picha chako, utabonyeza hicho. And then itafunguka profile yako. Ikishafunguka profile yako, bonyeza ile picha pale juu kushoto, ambayo ndio picha ya profile yako. Itafunguka hii hapa. Next step, unaibonyeza tena picha yako. Ukishabonyeza unasema choose from gallery. Itakufungua gallery ya simu yako, au sio? Ukishafika kwenye gallery ya simu yako, utachagua ile picha unayotaka kuitumia, ambayo kwa sisi ni hiyo hapo. Ndani hapa ndio panakuwa utata kwa watu wengi sana. Kitu cha kufanya, step 1, pandisha hii picha juu. Sukuma tu juu, boom. Kokote pale, hata ikiwa huko, ikiwa kokote, ikiwa kulia. Kwa hiyo pandishe juu kabisa, iguse juu. Ikishagusa juu, shika chini kabisa hapa kwenye hiki mstari, and then vuta chini. Vuta chini mpaka mwisho, utaona kwamba inajaa inavyotakikana. Ndani ikishajaa inavyotakikana, unasema tu pale juu kulia crop. Ukishasema crop, inapanda kule kwenye Clubhouse. Ndani ikishapanda hapa, unasema done. Kwa ukishasema done, utaona pale juu picha yako imebadilika. Imekuwa ile ambayo unataka kuiweka, na frame na kila kitu iko perfect kabisa. So karibu sana.